Tunataka sasa wewe uombe msamaha na tukupatie fine. Lakini wewe ulikuwa umewekwa kando, umekuwa suspended. Wewe bado uko suspended kwa mwaka moja. Sio wewe huwezi kuwa mwanachama tena. Wewe huwezi kuwa mwenyekiti. Wewe si mwenyekiti. Wewe bado umepeleka kwa purgatory. Utajisafisha kule kwa purgatory kwanza. Ndio baadaye ikionekana wewe uko sawa sawa, ndio bado utasamehewa. Si sawa sawa? Sawa sawa? Kwa wale ambao sisi tumewaweka kando, tumemwambia wewe umefanya makosa, lakini sababu umekubali makosa yako, sisi tutapiga wewe fani shilingi milioni 1. Lipa ndani ya siku 60, alafu baadaye utakaa kando mpaka baada ya mwaka moja. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa wale ambao nyinyi mliweka pale kama wanasimamia chama pale, watazidi kuendesha shughuli ya chama mpaka wakati huu. Sasa mimi najua kuna mvutano hapa na pale. Hapa kama Suna West na Suna East na kadhalika. Hatutaki mvutano ndani ya chama. Tutafanya uchaguzi kuanza mwaka mpya ya chama, kuanza mashinani hadi juu. Kwa hivyo hapa tunataka kuona kama kuna amani, wale ambao wanashikilia, lakini mnavumilia hata wale wengine pande hii na pande hii, chama hii ni sauti moja. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yuthurunye maber. Uwinja. Awacho ni joma nyocha ne uneno koringo agwenya ka. Nyo wawacho ni nitie moko manyo oting'o bargi, wakoni duogi, to mokwongo wagoyi fine siling milion 1, to bang' mano bende ibedo dire mokwongo. Ok inyal bedo chuny chama nyaka bang'e. Ok kamano jothurwa? Jothurwa oyie kamano? Migori oyie? Kena moyie? Erokamano koro wadhi loso nyime kucha. Erokamano. Behalf of MCAs, just wave. You'll talk there on behalf of all MCAs. Mamigori, fwaura fwaya babo semia instruction, I can't disobey. Udhi wuoyo kacha, udhi wuoyo. Leadership mag civil service, kotelnegi gi CS mar Migori County Olima. Civil service, te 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 te, thank you. Mane county secretary wa. The chief officers, waziris, all of you, thank you. We recognize you, including the chairman of the board. Thank you so much. Now I'm moving forward. I want to just introduce nitiere MCAs moa oko, Nyang, Nyang moa Kisumo. Nyang fofo kwa niaba mag te, then baba yiene Gaucho. Gaucho, the president, un president ariyo ka, in to gi president mar Geto. Just wave the president of Geto. Thank you so much. Then let me just go straight. Huh? MCAs moa Kisumo. Just wave utekoro. Erokamano. Allow me now to introduce elected leaders we have around. We have Awol Wuod Jakopada. Ng'ama kiwacho ne nying Raila kigo sim ni Raila ema wuoyo to chung' to en Germany. Thank you Wuod Awendo. Wan gi Tom. Wuod Nyatike. Ni anyanga galo ni nyalo golo Tom. Erokamano. Wan gi full network. But pok wa confirm, komoro nitie kocha monego wa confirm network ni. So wadwa kwa baba kawuono, wayier somebody mondo confirm ka en full network. Donge? We may not know. An asewacho awacha tieko Fatuma. I want to introduce ameniambia nitafanya huko. Senator from Ukambani, Wambua. I want to introduce an economist, Yababa, the only governor who Ochilo must borrow something from. Why, the governor Laikipia. He stood with Baba. He's an economist. Currently is the one who has been challenging the Kenya Kwisha economic plans. There is no way you can tax people when the economy is on recession. You caution them. Thank you. Kizungu benasomo matini anyway. And Suna West ka. Wangi, another brilliant son of the soil. Governor Mwangi wa Iria. Thank you so much. You stood with Baba. And since you joined Baba, the mountain is roaring. Umeleta vote. Hata kama wanakupinga Baba, huyu ni mtu wetu. Sisi tutamchangia kama imeumana. Ni dume bwana. Si uliona siku ile River Road venye tulichanga bas. Wangi senator wa Nyadundo to teach na tech. Eddie Walk. Eddie Walk. Hey, we have one and only one. Eugene Wamalwa. Babo kadwa ketho. Yawa baba okona ni kik awe mok atambo jaduong' Sirama kokelo, jaduong' Fwafwaya. Kwa niaba mar jodongo Fwafwaya jaduong' Sirama kokelo. Erokamano. Kik ichung' kanyo, tim atima lweti kama. Kamano. Erokamano Sarach, erokamano jaduong' Sirama. Finally, baba an onge gima wacho. Jomigori wasesandre higni 10 mokalo kokwane services. Party is the vehicle mwa deliver go services. Wa strengthen party to wa support the leadership we have mondo wayud gik mwadwaro. Governor onge ng'ama biro pogo wa kodi, my friend. I can tell you, adwa kono joge obado mani ka, mane sirikand Ochilo ni. Asandora kilawa kokanind dalana, kobado governor higa 10. Ok achak asandra kendo kochilo governor. Nyasachiel kiparo ni ibiro thago wa gochilo. Dhi muoch mbele ka, ok ibi nyono stage ka. Governor nitie jomoko modhi golo ofisi gi thuon, I'm telling you. Gi jorupa ka. Ni ng'ato nochamo pesa higa 10, ndalo bado. Ndalo chilo kendo sani ochiemo to chako pango gi Nyamita 2027. Ong'o omoko, ong'o onge. Onge. Ni ochiegni gi Joko Odinga ane mabedo bute sani. Wan be wawuoyo kode. Inaenda kuumana kana lelo. Baonge gop ng'ato bang' ka en gi gope to nigi title deed na. Yeah. Ayie to nyaka nawach mano bwana. Ok awuo ir Rosana. Rosana is a very straightforward man. Modong' ema wabiro wacho. Ma ng'ama very straightforward. Kokamano, yiena uru mondo koro aluong Ochilo wuod Ayako. Ochilo ni waringo go nyaka go paw. Waringo go nyaka go paw kwamanyo piny. Pind ratija Catholic an aonge wach. Wuo iluong baba. Erokamano. Baba wuo. Sana. Halo, hebu nione mkono ya Azimio hapa kwanza na ya chama ya nyumbani OD. Hebu tuseme kwa sauti OD. Leo tuko na baba hapa, na baba ndio party leader ya the biggest party that has liberated Kenyans, and that is ODM. The Kenyans who do not want liberation, the Kenyans who do not want freedom. Hello? Hello? The Kenyans who do not want liberation, who do not want freedom, and pretend to be leaders are busy sneaking out of ODM. Remind them that ODM is the mother of freedom. Now, when you bring other parties together and make it Azimio la Umoja, we become strong. We become what? Kwa hivyo tuko hapa Migori, na hapa Migori kila aina ya Mkenya hako hapa Migori. Wakenya kutoka ukoo mbalimbali, dini mbalimbali, jinsia mbalimbali na wageni wote wako hapa Migori. Kwa hivyo party leader wetu hapa Migori, Wakenya wote wako. Hata ukisema Muriega utapata Wariega wako hapa na Muriega. Ukisema Ng'akiagotebe wako hapa, Mrembe wako hapa, ukisema Wallahi wako hapa wote. Hapa Migori ni Kenya. Kwa hivyo leo tuko na furaha sana, umekuja hapa kututembelea kama baba wetu wa siasa, na mimi nawaomba wenzetu wale tuko hapa Migori, baba akija, hata wale wengine wako wadogo tusiwachune sana leo. Unajua watakumbuka walichunwa wakati baba ametutembelea. Tuchunane kama baba ameenda. Umesikia? E, ok ing'wenya ng'wenya ng'ato kawuono. Ang'o paro ni chieng' magwambo wuo Nyalego biro ni nong'wenya ni notime nade? Omiyo osiepena mane gate kanyo gi ludhe madongo ng'ora ng'ora. Ore uru kik ang' ugo ng'ato lero ka baba nitie ka. An ka ang' poni ugo ng'ato lero to ubiro ira to abiro keto Vaseline maber, aketo pomade maber, aeto watieko kaka jodala. Ber kose ok ber? Nikech odiechieng' ma kawuono wan gi baba, baba an mana gi kwayo, an ok adwa wuoyo. Ei migochwa ka, seche ma ibiro, wayudoga pek matin. Nitiere jodalawa ma jo Kuria gi. Wale waheshimiwa wadogo wale kutoka Kuria. Mi namuomba tu mmoja haje hapa mbele, mmoja wa Mkuria wa ODM. Bageni uko hapa? Eh, ere Abedi Bika. Wacha tu aseme mmoja ili wajue kwamba baba magijogi. Abedi ni Abedi, just one word, Bianeka. Asante. ODM, Your Excellency, the 50th President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, actually my president from 2007. I've never voted out, and I will never until I die. Our Excellency, the second Governor Migori, my friend and brother, Dr. Chilo, on behalf of the people of Kuria who are not here, majority of them are not here, but I know our party delegates and other members interested are here. We want to take this very little opportunity to welcome you to Migori. Kurians are not in Migori by accident. We are not here by design. We are here because God decided that we be in Migori. And we belong in Migori, and we shall belong in Migori. I have always said Those Kurians who talk of marginalization, they're marginalizing themselves in their minds. And if you want to marginalize yourself in your mind, continue marginalizing yourself. But Abedi is in the mainstream. He is not being marginalized. I have broken barriers, and I will continue breaking barriers. Lastly, Baba, I want to report that I was your candidate for Kuria West 2022. The same style that they used to steal your votes is the same style that they used to steal me. So I am not worried. I have gone back to the drawing board. Jogi abiro hinyo gi sawa sawa, nitawakanyaga, nitawashinda. Nyinyi mukae mkijua kwamba mko na mtu katika hiyo chama. And I'm strong in that party. Thank you, asante sana. Asante sana. Okwapamne Abedi, tumpigie makofi Abedi. Mimi nikimalizia, sitaki kuita mwingine, namaliza tu alafu namwalika baba. MCS chunga chunga urumondo ne nufuayo kaun piny uchungo kama untiere no. Baba, members of the county assembly nitiere ka, magi are your soldiers e grassroot. Gine jogo ma omako wachni kani neno ka rongo liel, rongo ni ka. Uriri ne liel, uriri moro nolal, to uriri nitie ka Graham Kagali nitiere. Kineno ka Suna East liel, gintie ka te jo Suna East. Jo Suna West bende nitie ka, gin bende nitie. Magi e foot soldiers. Kendo adwa nyisi ni jok mong'uon negi ka. Ang'e ni ng'uono ber, arwako sapul kama to wiwa ok wil baba. Adwa nyisou ni kata MCS Paul Abuor ne go sime momaki odhi e sel. Wan ema wadwa manyogi. MCS Mauriri Graham ni nimanyo idwa maki. Kanyamita ogo sime mondo omaki. Jok mineno jopati gi te mane bond te duto te nomaki gi joka. Ang'e ni giduogo kendo ijang'uono. To mana kaka jaduong' Apaya nowacho cha, vile mzee Apaya alisema, ng'ama iseneno kodhi ong'ora kumachielo, obro duogo mana gi tim cha. Sani obuto nikech bungu lich, nikech piny ohidho. Omiye wakwai ni ka waloso wakati tunatengeneza hii mambo yetu ya chama, wakae kando kidogo tuwaone kwa mbali. Wakiingia hapa ndani watatuambukiza na ile ugonjwa ya disloyalty. They will create disloyalty, they will create disaffection, and they will ruin our unity and our strength in this country. Kwa hayo machache, na waomba sisi zote tumuombe Baba. Baba ndio alifanya tukutane hapa na tuko hapa kwa ajili ya Baba, na Baba ni baba wetu. Koro Baba wakwayi gi muolo te mondo iwuo gi umati ni aeto wadhi e pap kocha. Haya. Haya. Jothuro mor. Josuna omor. Erokamano adwaro ni mondo uchung' kaka uchung'no. Mokwongo, msimame kimya kwa dakika moja ili tukumbuke wale wenzetu ambao waliuawa kinyama katika maandamano ya juzi. Dakika moja. Asanteni, unaweza kuketi. Kunyalo bet koro. Jothurwa, umor. Josuna umor. Abakuria, Mbuyamure. Mbuyamure naende. Jothurwa, nyocha nene waloso gi mjumbe mar Suna East, Suna West. Ni wabiro Migori ka mondo wabi warom gi jo Migori. To kata kamano nyocha ne gimoro ni kolera nowuok Migori. Momiyo ne wachoro ni wabiro biro bang'e ka kolera oserumo. Omiyo wabiro kawuono. Koro nitie kijana moro mosebet matiyo matek ahinya moa Migori ka iluongo nyinge ni Junet Mohamed. Ok onyal biro kawuono. Nyocha wan kode Ulaya, nyocha wan gi chandruok mang'eny kode kucha, kendo naore kamoro. Koro ok nakel mos mare, ukawo? Eh. Tadwa nawach mokwongo gi Kiswahili. Tuko hapa vile vile na ile kiranja yetu ya Nairobi County Assembly, kijana anaitwa Ogeto. Migori Ountie. Mimi ni kijana ya baba kutoka Nairobi, naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto. Asante sana. Haya. Sasa kwanza nataka kuanza kutoa shukrani kwenu watu wa Migori kwa kusimama imara wakati ile ambaye tuliita maandamano. Migori ilikuwa nguzo ya maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Nyinyi mlikuwa mbele kabisa, mlifuata Kisii ile awamu ya kwanza. Baadaye awamu ya pili zingine zikatoka kwa sababu ya juhudi ya watu Migori. Kwa sababu mimi nasema asanteni sana kwa kusimama imara. Tumekuja hapa kama wanaazimio la umoja. Umeona hapa ndugu Eugene Wamalwa, Gavana Mwangi wa Iria, tuko naye hapa Gavana Nderitu Muriithi, tuko naye hapo, tuko hapa na senator, super senator kutoka kule upande ya Kitui, Bwana Wambua ameleta salamu ya Kalonzo Musyoka. Vile vile naleta salamu ya Mama Martha Karua na salamu ya ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya na Bwana Jeremia Kioni. Haya ni wanaazimio ambaye wengine wangekuja hapa manake wako na shughuli zingine, lakini wako na nyinyi hapa. Azimio ni mseto na ODM ni moja ya vyama ambao wamo ndani ya Azimio. Sasa wanasema ati any coalition is as strong as the constituent parties that constitute that coalition are strong. Kama vyama ambayo ni nguzo ya mseto ziko na nguvu, ndio mseto inakuwa na nguvu. Lakini kama vyama vinakuwa hafifu hafifu, vinafifia fifia, basi mseto inakuwa haina nguvu zaidi. Kwa hivyo ni muhimu sana ya kwamba ODM kama nguzo ya Azimio iwe iko na nguvu. ODM must be strong as a political party. Na chama inakuwa strong namna gani? Kwanza wanachama. Watu wanajiandikisha kama wanachama, na hao watu wanachama ambao wanaelewa sheria na vile vile mwongozo ya chama, na wanafuata hiyo mwongozo ya chama. Pili, wanakuwa na nidhamu ndani ya chama, mpaka kuwe na discipline ndani ya chama. Tatu, mpaka kuwe na upendo, wanachama wanapendana, wanasaidiana. Kama wako fulani ako na shida, mnakwenda mnamsaidia. Mwingine mtoto yake amepata majeraha pale, mnamsaidia. Mwingine mgonjwa, mnamsaidia. Mwingine anataka kupeleka mtoto Ulaya, mnamsaidia. Hiyo ndio maana ya chama. Yaani imekuwa ni kama society ambayo watu wanajuana na wanapendana. Chama haiwezi kutembea kama hakuna nidhamu. Watu hawafuati sheria. Inakuwa ni kama soko. Hapana. Chama mpaka iwe chama ambayo wanachama wanaelewana vizuri. Tukitaka kufanya kitu tunasema tunafanya namna hii. Ukitaka kufanya kitu kama mwanachama mpaka ushauri na wale wenzako wengine. Wewe kujitoka tu peke yako unasema mimi naenda pande ile nyingine. Sasa ni sababu mnaona vile sisi tulikwenda kwa uchaguzi kama chama. Na nyinyi hapa mliungana vizuri kabisa. Mkaunga mkono wale macandidates wenu, wale ambao walikuwa wanagombea viti kama nini, MCAs, kama women rep, kama wajumbe, kama senator, kama gavana, na mpaka kama rais. Mlipiga kura kwa kauli moja. Na mkapata hapa majority county assembly, majority ni OD, na hiyo ni Azimio, sivyo? Kwa sababu ya muungano wenu kama wanachama wa ODM. Sasa Azimio ilipata namna hiyo pembe zote za Kenya. Azimio ilipata kura kila mahali. Tuko na serikali zaidi ya 20 ambazo ziko chini ya Azimio, magavana zaidi ya 20 na kitu. Tungekuwa na magavana 25, lakini zingine waliharibu kama kule upande ya Narok waliharibu, eneo zingine waliharibu kufanya ile inaitwa rigging. Lakini tuko na majority Kenya hii mzima. Azimio ndio iko na nini MCS wengi zaidi, Azimio ndio iko na magavana wengi. Sasa tunataka kuona kama wanaazimio wanabaki namna hiyo. Kitu ambaye imetukera sisi, ukiona kama sasa watu wengine wanaanza kuregea, wanaanza kutoka kwa upande hii wanakwenda ngambo ile, wanakwenda kama wote ambao wanajificha. Ati mimi nakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo inakuja kwa taratibu na kanuni ambayo imewekwa kisheria. Kama ni mpango, mradi ya elimu iko, pale matibabu iko, barabara iko. Na katiba mpya hii, mpango yote ya maendeleo inapangwa na bunge. Sasa wewe unajitokeza kisirisiri usiku, unasikia umeitwa sijui na nani, waziri fulani, sijui permanent secretary, hatimaenda Ikulu. Hakuna mtu anataka usiende Ikulu. Lakini nimwambia chama mimi nataka, nimealikwa kule ili tushauriane. Unaenda kufanya nini? Mimi naenda kutafuta maendeleo. Maendeleo ya mama yako. Kwa sababu kama ilikuwa ni kitu ya wazi, unaleta hiyo kitu, watu wanashauriana, alafu wanakubaliana ati hiyo hii na hii. Ukienda kule sasa wewe unaongea lugha tofauti na watu. Umeingia pande ile, unaona wale bado sisi bado tunamenyana na wao, na wewe umeingia pande ile sasa wewe unaunga wao mkono. Sasa wewe umekiuka ahadi ya wananchi. Umekuwa msaliti. Umefanya kitendo cha usalata. Na usalata ndio hatutaki. Maana sasa wewe huko miongoni mwetu hapa, na upande ile nyingine wewe unaongea na unafanya na adui yetu. Hiyo si sawa sawa. Kama wale wanataka kufanya kazi na chama chetu, wanakuja kwa mlango ya mbele direct, wanaongea na viongozi wa chama chetu, alafu tunaelewana. Lakini ukiingia kule kwa dirisha, unakwenda unachukua wabunge wetu na wale ati ma MCS na kadhalika, hiyo ni vitendo cha usalata. Na usalata hatutaki. Ndio sababu tumesema tunachukua hatua ya kinidhamu dhidi ya wale ambao tumeona wanakiuka maagano na wananchi, wale ambao wanataka kusaliti chama chetu. Ndio sababu tumesema wewe ni msaliti, kaa kando. Kaa kando. Kama wewe unataka kurudi tena kwa bunge, rudi kwa wananchi ili wewe utafute tikiti mpya kwa chama chako hiyo mpya yako. Turudi na wewe. Na hiyo sheria bado iko. Wakati tulikwenda kwa bunge ya kwanza, bunge ya 7, baada ya kuleta serikali mfumo ya utawala ya vyama vingi 1992 na 93, wengine walitoka pande wakaenda ngambo ile. Hata huyu speaker wenu huyu Bwana ako hapa, alienda ngambo ile nyingine, na yeye mwenyewe akajiuzulu mara moja. Turudi naye kwa debe hapa hapa Migori. Turudi naye kwa debe, sivyo? Sasa yeye tukarudi na yeye na hakuchaguliwa. Lakini baadaye sasa yeye akaenda akajisafisha akarudi tena. So tunafanya na yeye sasa pamoja. Hiyo ndio sisi tunasema tunataka. Kama wewe unaona wewe umeshika makanda yako na mezaa mkono yako kidogo, jitokeza kwa kiwanja. Tuone na wewe kwa kiwanja. Ama sivyo? Ama sivyo? Ya. Ndio tumesema kwa wale wote mwingine ambao tumesema, wale watano tumesema tumeweka kando. Wawili hapa tumewapatia onyo ya kinidhamu. Wewe manake wewe ulikuja ukapiga magoti chini ukasema wewe umefanya makosa, sawa sawa. Tunataka sasa wewe uombe msamaha na tukupatie fine. Lakini wewe ulikuwa umewekwa kando, umekuwa suspended. Wewe bado uko suspended kwa mwaka moja. Sio wewe huwezi kuwa mwanachama tena, wewe huwezi kuwa mwenyekiti. Wewe si mwenyekiti. Wewe bado umepeleka kwa purgatory. Utajisafisha kule kwa purgatory kwanza. Ndio baadaye ikionekana wewe uko sawa sawa, ndio bado utasamehewa. Si sawa sawa? Sawa sawa? Kwa wale ambayo sisi tumewaweka kando, tumemwambia wewe umefanya makosa, lakini sababu umekubali makosa yako, sisi tutapiga wewe fani shilingi 1,000,000. Lipa ndani ya siku 60, alafu baadaye utakaa kando mpaka baada ya mwaka moja. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa wale ambao nyinyi mliweka pale kama wanasimamia chama pale, watabazidi kuendesha shughuli ya chama mpaka wakati huu. Sasa mimi najua kuna mvurutano hapa na pale, hapa kama Suna West na Kuna East na kadhalika. Hatutaki mvurutano ndani ya chama. Tutafanya uchaguzi kuanza mwaka mpya ya chama, kuanza mashinani hadi juu. Kwa hivyo hapa tunataka kuona kama kuna amani, wale ambao wanashikilia, lakini mnavumilia hata wale wengine pande hii na pande hii, chama hii ni sauti moja. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yuthurunye maber. Uwinja. Awacho ni joma nyocha ne uneno koringo agwenya ka. Nyo wawacho ni nitie moko manyo oting'o bargi, wakoni duogi, to mokwongo wagogi fine siling 1,000,000, to bang' mano bende ibedo dire mokwongo. Ok inyal bedo chuny chama nyaka bang'e. Ok kamano jothurwa? Jothurwa oyie kamano? Jomigori uyie? Kenam uyie? Erokamano koro wadhi loso nyime kucha. Erokamano. Miyo bida bida wan kodi onge ng'ama biro usowa. Thank you very much. Because of time, we'll have time the other side. Asante sana mheshimiwa. Thank you. Leader of majority on behalf of MCAs, just wave. You'll talk there on behalf of all MCAs. Mamigori, fwaura fwaya babo semia instruction, I can't disobey. Udi wuoyo kacha, udi wuoyo. Leadership mag civil service kotelne gi CS mar Migori County Olima. Civil service, te, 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 thank you. Mane County Secretary wa, the chief officers, waziris, all of you, thank you. We recognize you, including the chairman of the board. Thank you so much. Now I'm moving forward. I want to just introduce nitiere MCS moa oko, Nyang moa Kisumo, Nyang fofo kwa niaba mag te, then Baba yiene Gaucho. Gaucho, the president, un president Sareyo kai, in to president Margeto. Just wave the president of Ghetto. Thank you so much. Then let me just go straight. Huh? MCS Moao Kisumo. Just wave Utekoro. Erokamano. Allow me now to introduce elected leaders we have around. We have Awol Udawendo Jakopada. Ng'ama kiwacho ne nying Raila kigo sim ni Raila ema wuoyo to chung' to en Germany. Thank you Udawendo. Wan gi Tom Wuod Nyatike. Ni anyanga galo ni nyalo golo Tom. Erokamano. Wan gi full network. But pok wa confirm, komoro nitie kocha monego wa confirm network ni. So wadwa kwa baba kawuono, wayier somebody mondo confirm ka en full network. Donge? We may not know. Anasewacha wacha tieko Fatuma. I want to introduce ameniambia mtafanya huko. Senator from Ukambani, Wambua. I want to introduce an economist, Yababa, the only governor who Ochilo must borrow something from. Why, the governor Laikipia. He stood with Baba. He's an economist. Currently is the one who has been challenging the Kenya Kwisha economic plans. There is no way you can tax people when the economy is on recession. You caution them. Thank you. Kizungu benasomo matini anyway. And Suna West ka. Wanigi, another brilliant son of the soil. Governor Mwangi wa Iria. Thank you so much. You stood with Baba, and since you joined Baba, the mountain is roaring. Umeleta vote, hata kama wanakupinga Baba, huyu ni mtu wetu, sisi tutamchangia kama imeumana. Ni dume bwana. Si uliona siku ile River Road venye tulichanga bas. Wanigi senator wa Nyadundo to teach na tech. Eddie Wook. Eddie Wook. Hey, we have one and only one. Eugene Wamalwa. Baba kadwa keto. Yawa baba ukona ni kikawe mokatambo jaduong' sirama kokelo jaduong' fwafwaya. Kwa niaba mar jodongo fwafwaya jaduong' sirama kokelo. Erokamano. Kik ichung' kanyo tima tima lweti kama. Kamano. Erokamano Sara, erokamano jaduong' sirama. Finally baba anonge gima wacho. Jomigori wasesandre higni 10 mokalo kokwane services. Party is the vehicle mwa deliver go services. Wa strengthen party to support the leadership we have mondo wayud gik mwadwaro. Governor onge ng'ama biro pogo wa kodi, my friend. I can tell you, adwa kono joge obado mani ka mane sirikando chilo ni. Asandora kilawa kokanind dalana ko bado governor higa 10. Ok achak asandra kendo kochilo governor. Nyasachiel kiparo ni biro thago wa gochilo. Dhi muoch mbele ka ok ibi nyono stage ka. Governor nitie jomoko modhi golo ofisi gi thuon, I'm telling you. Gi jorupa ka. Ni ng'ato nochamo pesa higa 10 ndalo bado. Ndalo chilo kendo sani ochiemo to chako pango gi Nyamita 2027. Ong'o omoko, ong'o onge. Onge. Ni ochiegni gi Joko Odinga ane mabedo bute sani. Wambe wawuoyo kode. Inaenda kuumana kana lelo. Baonge gop ng'ato bang' ka en gi gope to nigi title deed na. Yeah. Ayie to nyaka nawach mano bwana. Ok awuoyi Rosana. Rosana is a very straightforward man. Modong' ema wabiro wacho. Ma ng'ama very straightforward. Kokamano, yiena uru mondo koro aluong Ochilo wuod Ayako. Ochilo ni waringo go nyaka go paw. Waringo go nyaka go paw kwamanyo piny. Pindra tija Catholic an aonge wach. Wuo iluong baba. Erokamano. Baba wuo. Halo, hebu nione mkono ya Azimio hapa kwanza, na ya chama ya nyumbani OD. Hebu tuseme kwa sauti OD. Leo tuko na baba hapa, na baba ndio party leader ya the biggest party that has liberated Kenyans, and that is ODM. The Kenyans who do not want liberation, the Kenyans who do not want freedom. Hello? Hello? The Kenyans who do not want liberation, who do not want freedom, and pretend to be leaders are busy sneaking out of ODM. Remind them that ODM is the mother of freedom. Now when you bring other parties together and make it Azimio la Umoja, we become strong. We become what? Kwa hivyo tuko hapa Migori, na hapa Migori kila aina ya Mkenya hako hapa Migori. Wakenya kutoka ukoo mbalimbali, dini mbalimbali, jinsia mbalimbali na wageni wote wako hapa Migori. Kwa hivyo party leader wetu hapa Migori, Wakenya wote wako. Hata ukisema Muriega utapata Wariega wako hapa na Muriega. Ukisema Ng'akiagotebe wako hapa, Mrembe wako hapa, ukisema Walahi wako hapa wote. Hapa Migori ni Kenya. Kwa hivyo leo tuko na furaha sana, umekuja hapa kututembelea kama baba wetu wa siasa, na mimi nawaomba wenzetu wale tuko hapa Migori, baba akija, hata wale wengine wako wadogo, tusiwachune sana leo. Unajua watakumbuka walichunwa wakati baba ametutembelea. Tuchunane kama baba ame. Kwa sababu wakati baba aliitisha maandamano hii dara, na baba tunasema hivi, sisi tunangoja matokeo ya ile bipartisan committee, lakini la si hivyo, kabla haijafika baba utatuambia turudi kwa barabara. Migori na Kisumu watarudi kwa barabara, kwa sababu Ruto ametuzoea. Ruto ametuzoea. Na tunataka tueleze baba ya kwamba, tunataka tueleze baba ya kwamba sisi tuko nyuma yako, tutakuwa nyuma yako milele na milele. Tuhakikisha ya kwamba hii urais ya Kenya, hiyo ndio ilikuwa nia yetu. Mheshimiwa Bibos, wan wadwaro presidency donge presidency ma dwaro kaka oganda jomo yie gi mano ting'na badgi malo. 2027 baba, wewe ndio rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana. Haya. Asante. Tuko na mgeni kutoka Nairobi County Assembly, whip wa Nairobi County Assembly. Haya, Jomane Edward defect, wale walikuwa wanataka wavalishwe kofia wakuje karibu. MCS wa independent na wenye wali contest na chama zingine wataka kurudi kwa chama, kueni karibu baba wavishe kofia haraka haraka. Jomigoli auntie, hebu pokea salamu ya kutoka Nairobi. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto. Mimi ndio kiranja yaliyo wengi katika jimbo la Nairobi. Mimi nataka kusema hivi. Baba, imebaki siku 30 ile chopo ya dialogue imalize. Baba, tunaomba hivi. Kama hawezi maliza hiyo maneno in peace, then this Kenya will be in pieces. Na sisi kutoka Nairobi tuliona nyinyi hapa Migori mulifanya maandamano kabisa. Si nyinyi mutafunga Migori na sisi tutafunga capital city ya Nairobi. Asanteni sana. Haya. Haya, haya. Baba, our people have been killed by William Samoei Ruto and Gachagua. They must be put to task to pay this money. They must compensate our heroes. Baba, we want to celebrate the struggle to streamline this nation. We are not going to sit as if we Kimiana baba. Tumetosha. Okwanya alisema hakusema. Halo. Uru. Nikech nyocha kwalo kura. This man, I know him so long. I never want to lose you. Nataka nione Ali kukufia Raila Odinga, nataka nione ngumi. Jothurwa uyiena wach nang'o komulo mar adek bomi nang'o koro kata sani komulo ni mondo go to goruok chakore achaka sani. Dong kamano jothurwa, nuneno gima natimo Nairobi dong? Baba nong'iya to baba okona ni gaucho jo Migori gi koni Nyamito fela moro namiyo tiket nogo kar ka Bofela gaucho in biwuok Migori babiro amini takono baba naneno ka jogi mulo diel gimulo diel ni kanyako we an achinjnegi mondo amadhnegi remo mondo ging'e ni koro iwa wang'. Nachinjo koso nok achinjo? Nachinjo koso nok achinjo? Nanyiso jogi niya, baba tribe marwa mar joluo ni eri, in emimake. Baba kawuono kiwacho ni wabed rebel to Kenya kar ka onge police station manyalo bedo Migori, Homa Bay, Kisumu kata kila mahali. En adieri koso miriambo? En adieri koso miriambo? Sani eri awinjo ka ji loso kar ka. Anaheshimu viongozi magwa ma Migori nikech an be awuok Rongo ka. Manyiso ni an be Migori kar ka nitie ndalo mabiro lose. Dong kamano. Akwau jothurwa ni waweuru go hesabu mar 2027 governor. Governor ma kar ka en Uchila yako. En adieri koso miriambo? Nitiere wabunge ma unugo mana hesabu maru. Raila Odinga pok oyudo mare. Ok wakwong wakonyo Raila Odinga oyudo mare mokwongo koro wachako uru marwa. Dong kamano. Dong kamano. Ber jomoko bochako wuoyo Nairobi kucho ni gidwaro kingpin. Kingpin mar minegi. Kingpin mar minegi. An awacho niya, Raila Odinga e kingpin wa nyaka chieng' moro wadhi e liende. Dong en kamano. Dong en kamano. Dong en kamano. To an awacho niya, ni baba, family mare mar Raila Odinga family oseteseka ne injili zaidi. Adier koso miriambo? An ka baba okona ni kawuono mak lwet Winnie, to an adhi gi Winnie. Jomoko mawacho kamano en kamane. En kamano koso? Jomoko mawacho ni ka baba owacho ni Winnie to Winnie en jo jomage mawacho kamano. To an atieko kawacho niya jothurwa, baba tuliona umesema ya kwamba iko mazungumzo. Sisi kama vijana wako ukituambia tutulie tunatulia. Lakini baba, iko era zingine ukiendanga, endanga na mimi kwa sababu Gachagua anafikiri wewe ni rika yake. Baba yuzi niliona akikusomea huko Murang'a. Gachagua en ng'ama pirdhi. Long kamano jothurwa. Tana wacho niya baba. Baba la jal onge ng'ama nikonyo campaign malo jalang'o. Kwaneno karomo bedo MP. Aromo bedo MP koso karomo? Iromo. Baba nosekona nadhi kawo lang'ata chon bwana ma piero dongo dongo cha odhi ous piero no kucho. Erokamano. Dong kamano. Asante. Asante. Agone Nick erokamano, Nick Caleb Asante. ambaye niluongo ni nabii Asante. kuom keto maandamano Rongo zaidi. Asante. Tago erokamano Thank bende you. Atoti. Thank you. Wan te wachung' gi Raila Amolo Thank you. Odinga. Thank you. Wangapi wa- you. Asanteni. Thank you. Allow me to recognize Deputy Majority Leader Makisumu County. Mheshimiwa, just wait because of time. Baba, on behalf of youths, wan gi chogo ka, just one word, on behalf of youth. Gi ngero joluo machon nowacho ni ng'ata ng'ata ok nyal piem gi liech e kuodho omiyo joluo ma nyocha piem gi Raila e kuodho ka wadwaro ni joga kaka sianda gi osebaro gidhi adhiya kocha kik giduog. Gori untie. aduogo ka, dabedo ruined forever. Omiyo joma wuondowa nodhi kocha gidhi kelo maendeleo. Onge maendeleo madhi biro ka. Mach emubede e tiende. Kana defect adhi e Kikone nigi right, they'll go right. Omiyo, ero kamano jodalawa kuom biro mang'eny mondo urwak Nyalego. Nyasaye obed kodu, ero kamano. Haya, wadhi very fast. Adhi very fast now. Ero, miaka. Before I invite Honorable Walter Wodawendo. 1 minute, 2045, 2045, 2045. Just 1 minute. Ero kamano. Jomigori untie. Josuna West Will. Tukue kiti kubwa donge kamano, na hivyo tutafanya aje? Tuanze kwenda mashinani, tuimarishe chama, ndio chama chetu cha ODM. Wale watu wengine wameanza recruitment saa hizi, wakienda kule chini wanapata huko ngome ya ODM. Donge ni ber wadog uru mwalo kucho wachak tego chama wawe uru weche mang'eny koro ma 2022 mondo ka joma luorore e gweng'wa ka temo timo recruitment ka onwang' ka kodhi kucho kochopo kamoro to yudo ka jogo jo ODM. Ji adi ma jo ODM ka? Ji adi ma jo ODM ka? Donge wanyalo tamo joka donjo e kindwa joma luorore kaka kawuono? Watimuru kamano. And again, Baba, this conversation that some people are starting about your succession, I think it should stop, because in our culture you cannot start talking about inheriting somebody's wife when he's still alive. Donge Baba pod ngima kendo tegno, ok wadwa winjo weche mang'eny nikia succession. Haya, haya. Thank you, thank you. Jomigori untie. Ji adi morwako mos mar jonyatike ka ne gi badgi. Urwako mos mar jonyatike. An gi weche ariyo kende. Namba achiel, adwa kono baba ni foot soldiers ge manoyiero mero dege Masara, Fatuma gi Edi wan kode. Jok manodonjo gi Idrisa emosedhi. Wajoma nodonjo gi dhoot donge wantie. Jomigori donge wantie. Adwa kwa gavana marwa. Luong meeting, wabed piny kaka jomigori mondo wa keep our house in order. Moko ma koro ok wanyal biro loso public ka mondo walos ei odwa. Uwinja jodalawa? Migori, jok ma Migori oseolo mowuok ne bit otimre nade? Ng'ama odhi manyo iye odhi manyo iye. Wajo nyathi ok wanind kech. Jok mowuok modhi manyo igi odhi manyo igi, ok dhi manyo ne jonyatike. Donge kamano jodalawa? Omiyo an gima adwa kono jo Migori. Wan kaka jo Migori ong'eyo wabedo namba di. Kochakore sani pura dok bedo namba adi? Kuonde ma bagni obede mwarieyo to wadhi kanye? Onge ng'ama biro golo baba Migori kaka wantie. Uwinjo jodalawa? Wachna uru ni ODM. Odi! Makwach malongo odi! Ero uru kamano. Haya, wapi nduru ya Fatuma ne full network. Full network. Lakini hawa jomigori untie. Jomigori untie. Fatuma to en full network lakini nyaka wa confirm. Yani full means nyaka wapenje baba kawuono mondo wa confirm be ka en full. Donge kamano? Wan penje baba koduoka wan nakonu. Masaraija mwana ariyo daria e kuche ng'eny ka. Jomigori untie. Baba, ei migochwa ka wasesandi moromo. E migochwa ka ema 2013, 2017 wadang'ni gi ng'ato ka en e gimoro to nwamiyo otiko mar ODM. Ka nwabiro e 2020 gine joni oloso. To ka en ema nomaya otiko jodalawa, ka en ema chung' na koni girwa girwa, donge girwa girwa. Ema nomiyo otiko. Mano mi direct mano kodhi kata nomination to chako duogo ndhogo ba an gima dwa kwayo u jo Migori, aneno gimoro i migochwa ka, nyaka wabed joma nyalo dak gi jowadgi. Kata ka nwaseyombore to waduto wadong' e ot mar ODM, dog adieri. Omiyo dhawo madawuok e kindwa, ng'ama niyombo iseyombo, tine jopiny, to waduto wadong' kaka jo ODM. Wawe dhawo ei odwa, dog adieri. Babi ng'e ni kibiro e ODM to an ja ODM namba achiel. Dog adieri. Ndalo moko nenda thagora e bunge baba gi gigena mathindo thindo gi. Agono to jomoko go yes. Katuch kawuono ni barua imeandikwa. Barua yako sheri nimekwisha ipata, nia yako tupendane wawili. Kawa kitu kimoja nitakwambia, naogopa naogopa wanaokupenda watanipa tabu mama eh. Barua tayari ndiki. Barua tayari ndiki. Okosendik barua, we jopiny owachi ni giyie ni ng'ani oduog e ODM koso kik duogi, donge? Nikech un awego ombulu. Baba, me I come from Nyatike sub-county. In Nyatike, our farming is mining. We do mining. Right now, Baba, we have gotten a gazettement that Nyatike area yote imechukuliwa kama area ya forest. Lakini tunajua ukweli, wanalenga gold ya Nyatike. And we know who started this game. It was started by Okoth Obado. And I am not ashamed to say. Leadership yake. Come and sit down with us, with wananchi. Let the people of Nyatike decide if they want you as an investor. Lakini kama Okoth Obado alikula pesa yako, hautaingia Nyatike kufanya kozi. We will not allow you, Baba. And we are requesting you, Baba, support us in this. We are going to lose our land. Nyatike area yote haiwezi kuwa gold mine ya mtu. Naogopa Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Kama yeye ni mwanaume, katika tumuone. Sachiel binya tetegetenga ninembe. Mnatingisha achiel. wewe. Baba, since 2016, they have been collecting royalty on gold and minerals. Nyatike people, Turkana people, we have never gotten our share of royalty. Yet they're mining our gold, they're transporting our copper. We will not allow this. And when we go back to parliament, I am going to bring them to parliament to answer. Since 2016, where is our money? Owacho koso ok owacho? Koro kata kaka chiega noneno, wachne. Ukia mano kowacho, wachne. Nyatike to marwa, kendo wan jo Migori. Ja Migori ema nyalo kunyo gold Nyatike to ok ja oko. Kuom mano ok jo Migori. Kuom mano ok jo Migori. Wan wachung' bang' Ochilo Ayacko kaka gavana. Jopiny ema nomiyo Ochilo Ayacko gavana. Un ema nomiyo Peter Masara MP. An ema nuchoga umiyo women rep. Wadwa ni watinu kaka tim achiel maonge pogruok. Un ema numiyo Eddie Muok ratego. Uchako miyo Wuol Jawendo mumiyo deke. Wan wan jo ODM. Ma kata itimo ang'o to watho mana e ODM wa ka. Kendo idwa konyo ni mama joma mon gi to kare beyo baba. Pare ni onge dhako mosedhogo baba. An chuo sera Nairobi ku to kaduogo aparo ni baba nitie. Akone ng'ani mit kisera mit ka. Migori nitie. Baba, wan wa jo ODM, wachung' kodi achiel. Gimiwacho ni itimo. Hey, mama ni kare full network. Donge en full? Donge en full? Baba koro onge tiende confirm. It seems ni en full. Fatuma en full. Ase confirm. Gima na feel e denda kiwuoyo. It is full. It is full. It is full. Onge tabu. Haya, sasa kabla nialike seneta ya Migori, muniruhusu niseme maneno mawili tu kwa Kiswahili. Baba, hakuna siku hata moja mimi pamoja na watu wa Suna West tutakusaliti. Hakuna hata siku moja, iwe ni usiku, iwe ni mchana, watu nyang'anye bunduki, wafunge account. Baba, mimi pamoja na watu wa Suna West wote tuko nyuma yako. Ya pili, tunataka kuambia Ruto, Ruto, wale umenunua kama Wajaluo si Wajaluo asili. Hakuna siku moja Mjaluo asili atasaliti Raila Amolo Odinga. Wewe endelea kuwapea pesa yako, wakati itafika Wajaluo watakuwa Wajaluo tu. And we are not regretting being Luos. By the way, we will not beg you to be Luos in Kenya. We will be Luos today, tomorrow, even tomorrow but one, even in heaven, hata mbinguni tutakuwa tu Wajaluo. Wajaluo is a special lifestyle man. Hata Wakikuyu wengi wanataka wakuwe Wajaluo, Waluya wanataka wakuwe Wajaluo. Ati unatuambia tuache baba tusikuwe Wajaluo? Bana Ruto, unaota ndoto ya mchana bana, unaota ndoto ya mchana. So mimi Peter Masara, hata ukininyang'anya kila kitu nibaki na Raila. I cannot beg you, my brother. Because with Raila I'll get everything. Wewe chukua, sumbua watu, bado sisi tutakuwa watu wa Raila Amolo Odinga. Yiena uru mondo aluong Eddie Muok Ratego. Mondo koro owach wechene. Bas oluongo gavana. Bas wang'awo gini mbele. Nyasaye mondo ogwedhu. Baba donga. Jodalawa untie, dalawa umor, dalawa uil. Baba Raila Amolo Odinga gi wendi miwuothogo te, wachung' kaendi kago wang'a ka aneno minena, kago wang'a kaendi aneno yudhewa, kago wang'a kacha aneno jodongo. Gi mor mar neni baba, to kiyudori matindo nyachunygi. Chunygi lit sawa sawa. Chunygi lit nikech baba kama wachung'e ni endi nitiere mine kaendi mochung' kaka min Reagan mochung' ka ma nyathine nyicho go bunde onindo oonge nyathine. Nitie owetena kaendi mochung' owadgo nabo kacha chande baba king'iyo tie kama iluongo ni Osaka kacha chande ema owadgo nabo ringe ka polise lawe kodonjo iye kacha chande to gibaye gi tear gas ma githung'e motho iye kacha baba. Kama wachung'e ni endi ema nyithindwa madongo Oruba jodalawa onindo e bade kacha chande wawito ji mokalo 22 Migori ka endi kilando wechego eko manyalo miyo Kenya odhi mbele. Omiyo ang'eyo kang'iyo jodalawa kaendi jodalawa ni baba jogi gimor ni gineni te chunygi e chunygi e chunygi baba jogi ywak. Kama wantiere kaendi ni baba king'iyo kaendi wan e stage. Stage kaendi emowetena gi minena bede pile pile kipango taxi ka. Stage kaendi emowetena gi minena bede kipango wechego eko mag Nissans madhi kuonde mopogore opogore. To stage kaendi bende ema jo apiko gi nitie baba. To ka ji wuoyo sani baba, jogi eki pod ok nyal yudo pesa ma ginyalo keto go fuel e apiko e yo makare. Kiwuok kaendi kidhi Total kaendi kiketo apiko siling 50 ok chom kodi Total. Omiyo baba ka wuoyo gi dhi mbele adana kwayi ni obede gi condition ni mokwongo jowago eko ma pod ywago nyithindgi, jowago eko ma ywak owetegi nyaka Ruto chulgi mokwongo baba. To mar ariyo, jowago eko mago boda boda mantiere Nissan wateme matek ni kapok obedo piny mowuoyo bech gik moko machalo kaka fuel odog e piny matin ne jodalawa gi eki. Ok adwa wacho mang'eny, pod wabogo mbaka tada mondo akwa ni kane Ruto goyowa kaa, kane nego jowa kaa, ninego kaka jo Migori County. Watemuru matek, wabed kanyakla kaka jo Migori County, wage chama mar ODM, wachung' e tok baba Raila Amolo Odinga gi lange mar Azimio. Agoyo erokamano jopinywa, erokamano ahinya. To kuyie ni koro kuyie, tamiwe gavana marwa Dr. Ochilo Ayako Mbogo. Marabi, bibi. Yawa. Jomigori untie? Ane gi badu kanyo. Erokamano. Baba, nadwa wuoyo mapiyo to parna ni Aduma wuod Owuor nitie ka. Aduma intie kamoro ka? Aduma wuod Owuor en mjumbe ma Nyakach kendo entiere ka to kawuono ne en odiechieng wach. Leo ni siku ya mambo na yeye amefika hapa. Baba, kwa ruhusa kutoka kwako, wacha ni muruhusu Aduma Owuor aseme tu moja, alafu tuendelee. Karibu. Migori oye! Migori untie! Akelo mowuok Kisumo urwako. Koro program osedhi mabor to baba nigi welo mang'eny ok abi wacho mang'eny. Mae Aduma kowuok Owacho kose ok owacho? Adwa nyisou kaka wuod Luo ae tatieko gi kizungu matin. Baba, jo-Migori kaa karango gi kang'iyogi magi e kothi kamili. Donge un e koth baba? Ka ijaduong' kaka an bende koro achomo kuma jaduong' ka ting'iyo nyithindi, ting'iyo matimo gik miwacho, matiyo kaka iwacho, kendo timbeni gikawo te. Baba, jo-Migori ka au watu wa Migori wanakutambua kama baba. Baba akisema watu wa Migori watoke nje, wanatoka ama watoki? Unajua hata saizi ukisema ati hakuna mtu anaenda ng'ambo ile, watu wa Migori wale unawaona hapa wataamua hakuna mtu ataenda ng'ambo ile. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana kama baba. Unajua kuna watu, mtu anasema ye ni deputy president, mwingine anasema ye ni president, lakini hakuna mtu ambayo anajulikana kama baba. Benitie ng'ama iluongo ni baba. Kata mana Tanzania onge baba. Kata mana Uganda onge ang'o? Kata mana Sudan onge baba. Baba nitiere mana Kenya ka. Kendo baba en baba nyaka mar president masani ng'ama wachono. En baba ne. Emomiyo baba ei Migori ka jo Migori kiwacho ni giling' tineno ka giling'. To kendo kiwacho ni giringi to giringo. I want to duoko ne jo Migori erokamano for your commitment to the struggle ma baba oseketone. Baba mineno ni jomoko wacho niya ni en ok ong'i weche maendeleo. Adwaro nyisou ni all these honorables you see today, all of them, all the institutions you see today, are as a result of the struggle ma baba oselead. Wan wajumbe kendo wan jok matindo. To kendo jomoko wacho ni gin wafuasi mar baba. To ka giwinjo ni nitiere chiemo moko kocha, miluma obaro gi ndasi. Olaw oe dhoge ka kochomo piny, chalo olaw mar guok. Emomiyo wan waduoko ne baba erokamano, and baba never cease to struggle for us. Samineno ni wantiere, nobody has the courage to talk about the cost of living. Jo bodaboda ni ka fuel nitie malo, omed gi National Assembly ma jomoko dhi odefect modhiye yawa mantiere kaa, including Masara, including Odege, Fatuma Network, Walter to gi Eddie Oketch modagi ni garama ok owinjo dhi nyime. Emomiyo baba, we continue drawing inspiration from you and we stand by you all the time. Adwa nyisou ni baba muneno ni jomoko ero wacho ni wach succession nigi mondo gi succeed baba. Aseng'iyo ji te including myself. Ok ane baba ka an gi teko mar chomo simba cha, in ema in kode. Chieng' moro itera kamoro, itere Masara, itere Full Network, itere Odege gi Edi, ng'wenynwa bilo kumiyude chirni. Awinjo ka jomoko wacho ni gin thuondi, ni gin ang'o? Ni gin gi mendegi, ni gin ang'o? Ni gin gi thundegi, gin ni gin gang'o? Tadwa nyisi ni giwacho ni baba oti. Ni to baba ema nyalo wuok machom tear gas, in ma in gi mandi dak idhiye kanyo. In ma in gi thundi dak idhiye kanyo. Emomiyo baba, ka ng'ato tugore ni oti, jopiny gi nene, jogo onge mendegi, jogo onge thundegi, jogo onge chir moro amora, donge? So let nobody bagowa sani ni gi discuss succession. Succession maonge ng'ama nigi courage to stand in defense of the oppressed people ma Kenya. Baba in eminyale, one, we want to thank you for leading this community and also getting friends for this community. Sasa tuko hapa na mgeni kutoka Murang'a, gavana wa mbele kule. Tuko hapa na mgeni kutoka Laikipia, gavana Makucho. Tuko hapa na Eugene Wamalwa, Eugene na Wangwe University same class. Mgeni kutoka Western. Hao wote ni marafiki wa baba. Nito ng'at moro maonge mande gi thunde be wacho nodwaro gimoro. En owuon dak odhi okele osiepene. Ni jakwecho moro. An baba kiwacho ni retire, an to An ba retire taya adhi ma Tanganyika ka an be anyakwar Mbogo Kelo. Adhi alala lala because we still believe you will take us to places. We believe that you will make friends for us, and at the appropriate time you will tell us the way forward. Adwaro mana tieko ae tamiyi thuolo, wan kaka jo-Migori e devolution mwatimo ni 13th September wan gi ndege mabiro kaa. Wan gi ndege mwabiro kaa ei Migori County kaa ma commercial flight ka ang' ayudo jobunge la wananchi kacha nyaka ang' ang'iew ne moko ariyo otiko mondo gin be giidhe ndege. Ber kose ok ber? Wan kaka Migori County kaa nitiere gik mang'eny chenro mwachano mondo Migori County osudi. Shida ma wantiere go ma baba osekonyowa en ni all independent institutions which are supposed to check the government horizontally or vertically, all those institutions ose collapse, including parliament manyamita gini oringo lalo dhi kocha. So Baba, remember the burden you have, remember the weight you have, but let us all tell you that you are the one with the strength. If today you kept quiet, nobody will speak on behalf of these people. Nobody will speak on behalf of people in Kisii, people in Rift Valley, people in Western, people in Coast. So this is our prayer. You continue shouldering this burden. Even when they threaten to arrest you, Baba anasema ebu leta. Eni ebu timango. Na watoto wa baba, wale wa haki, unyithi baba, uko nigitema. Ne nigitimango? Atieko kawacho ni wan Migori ka, wan united. Baba, hapa Migori, tuko pamoja, tuko nyuma yako, na hata tunafanya kazi pamoja. Ng'ato kik bed gi wasiwasi ni wayuere gi ng'ato, ni wayuare gi ng'ato. Mjumbe Masuna West obede kom ma ok ng'i kata ng'e. Ochilo bo obede kom ma ok ng'i kata? Otiyo, watiyo, Edi tiyo, Fatuma tiyo, Awol tiyo, wate watiyo, chama be tiyo. Ber kose ok ber? Nikech odiechieng' ne en mar baba to en gi welo, adwaro mana kwayo ni jo executive ka ochung'e malo ka untiere ka, jo sirikal mara nitie ka, uneno kaka jopiny gi jok mabeyo. Watero gi mos seche mantie bedura beda piny. Aeto kendo adwa kwayo wan gi members of the county assembly manoyier gi independent tickets or independent, ka untiere ka, odiechieng' ma kawuono, jakom ma Kabong'o bika, orwak, baba orwak ne jogo ogudu mondo gi gi aspirants manochung' te nikech baba medo en ok odwar ni ji odog piny. All the aspirants who are here, tafadhali njooni hapa, baba wavalishe kofia alafu aendelee kuendesha sherehe vile anataka. Thank you very much. Boda, shemeji, Keli Chinedu, Manobazu. Hello, ebu DJ kido. Fatuma full network. Very good. Congratulations. Next. Next. Kago. Erokamano. You say your name to Baba. Elijah got job award. Asante sana. Banko Tuch. MCA Wasweta too. Nobedo elected gi independent. Bas. Wantiere gi mheshimiwa ma Kanyasa. No, mheshimiwa Kanyasa elected gi upya oduogo pacho dala. Erokamano. Esther Migose from Awendo Central Sakwa. Erokamano. Elected independent. Tom Toro mwenyeji hapa Oruba Ragana. Benson Onyala noting'o gi yu Makina, karibu, erokamano. Odhiambo Dave, MP aspirant Suna West. Erokamano. Nodwaro Suna Central. Bas, en bende ma oa Nyatike, sorry, Kachieng' Ward. Ebe nodwaro, iluonge ni Roya. Aeto Malan Ogega. Malan ne former, immediate former MCA ka. Oduogo pacho. Erokamano baba. Bas koro. Hebu njooni huku. Wadwaro mine but baba. Bas koro wabeduru piny mondo baba ota program kadhi mbele. DJ chwane ma irwakogo baba chakaya wagibedo piny. DJ ile ya kukaribisha. Hello? Hello?